Ujambo na karibu kwenye Football Fans Clan, channel ya pekee hapa nchini Kenya inayoangazia tumaona hisia washabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Na kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe. Tunakushukuru kwa kutazama hii video. Leo Manchester United wamecheza na Newcastle na wameweza kuwapiga Manchester United. Mchezo huu umeuonaje wewe? Mchezo okay, kwa upande wa Newcastle made the best team win. Newcastle wamekuwa wazuri ndio maana wamewin. But Manchester mimi na complain okay, issue iko hapo kwa midfield. Hawana transition. Unapata coach amepanga squad anapiga 4-2-3. But sasa unapata ule wale mamida wawili wenye wamepangwa. Mmoja anaenda mbele, then Bruno anarudi nyuma. Huyo mmoja ni McTominay. Ameenda mbele, Bruno amerudi nyuma. Then unapata Bruno anapewa anakuwa overloaded. Anapewa mzigo mob. Ndio maana unasikia sijiwa mwenzangu venye amesema ati anapotea nini juu ana play role mbili. Yeye ndio wa kusupply, yeye ndio wa kudefend. So mine labda kama Casemiro anaweza rudi kutoka injury acheze na huyo kijana juu hii game kama ya Newcastle au ni mabuli. Ayokuje tena ni height wako nayo. Kijana mwenyewe ana pace. Mbio zake si zile za faster. Na kama Isaac ako na mbio, huyu Jolington ni mtu mwenye ako na body, ako na pace pia. So hapo hivyo mid experience ndio labda tuna lack. Ilikuwa ni saa ni kocha kupanga McTominay na Maino kwenye midfield. Kivyangu kwa hiyo juu ya hii meji, mimi naweza sema si sawa juu kwa maana ukipata venye waliingiza Amrabat game ilifika mali ika change juu ya experience. Angechukua either Maino aanze nje ama okay, najua kuanzisha nje McTominay ni ngumu, but angeanzisha nje Maino ndio akuje aingie next kama kitu kama second half. Tunaona kocha anamwanisha nini? Anamweka Lindelof upande wa left back na Luke Shaw anakuja katikati center left back. Ni sawa kumweka hapo acheze hiyo nambari 4? Naweza sema okay, ni sawa juu Luke Shaw mostly nule, yani naweza sema ni utility player. Ule player mwenye kama last season alicheza hiyo central defense akaperform. Then this season tena ndao anamjaribu na inatokea hivyo juu hata ukikuja kuona wale masabu wenye wako nje siwezi sema ati wakiingia kwa hiyo game na hiyo central defense wataperform vile, lakini inabidi tu kocha afanye hivyo ndio labda game iko interested. Combination ya Ganacho na Marshall inakuwaje? Refa nini, kocha alipanga sawa ama alikosea kidogo kwa upande wako? Mimi kivyangu yani si hata kidogo alikosea tu kabisa juu anaweka ndani Marshall anacheza game kama ana warm. Na hapo hivyo ni ile game ya yani inafaa unajitolea yote. Marshall anaweka ndani urembo mwingi. Eka hapo vile mtu mwenye anaweza perform. Hata okay, hata pressurize ma defender kwa opponent. Hata funga lakini hata pressurize, atapea ama mida ama wenye wako nyuma yake opportunity ya kushambulia. Hiyo coordination mimi naweza sema haiko sawa. Then hapo malipa Rashford pia kidogo ako chini. Si ati oh, nini, lakini ako chini juu unapata ball mingi anagomea, then inafika mahali ndio hana ile nini ya kupeana. Lakini sasa unapata hizo ball amegomea, amenyang'anywa. Then sasa hiyo defense ya kama tuseme defense ya Newcastle venye ilikuwa leo, ile defense ni watu wako press. Mtu kama Ganacho alipressiwa na Trippier. Juu Trippier alitumia experience. Hawa hiyo forward yote Masho ndo labda naweza sema mkubwa hapo, lakini hao ni mostly ni young age. So maybe Rashford ako chini, Masho pia ana match fitness. Ganacho ndiye ako sawa, lakini sasa experience ndio limtoa.